Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mpenzi mtazamaji wa Faraja Yangu TV, leo tupo mjini Magomeni, viwanja vikubwa kabisa vya Aswadikul Amini, na tupo na wapenzi wa Mtume. Siku ya leo ni siku ya Jumapili, siku ya maagano. Tupo na madrasa tu Islah kutoka Tanzania, lakini pili vile vile tuna ndugu zetu kutoka Ghazali, kutoka Zanzibari. Lakini tupo na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watajitambulisha kwa majina tuweze kufahamu na tuweze kuwajua na tuweze kupata mali matatu kuhusiana na shughuli hii ya leo. Naam, Sheikh, asalamu alaykum warahmatullahi. Alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu, karibu, jitambulishe na tukujue mwalimu unatokea wapi. Wapenzi wa Faraja Yangu natamani kukufahamu. Mimi naitwa Ustaz Muhammad Salum Muhammad kutoka Zanzibar, Sifatin Nabawiyatil Karima. Naam, na leo upo katika viwanja vya Aswadikul Amini na mwalimu, sidiyo? Naam, tokea jana tulikuwa katika viwanja vya Aswadikul Amini, na leo vile vile tupo kwa ajili ya kuwaaga wageni kutoka Zanzibari, Madrasatul Ghazali, New Ghazali Islamia kutoka Tomondo, Zanzibar. Naam, nikushukuru mwalimu, asante sana. Inshallah, inshallah. Naam, huyo alikuwa ni shehe kutoka madrasa Tusifatun Nabawiyya Zanzibari, lakini pia vile vile tunaye mwamba mwingine hapa. Atatufahamisha na tuweze kumfahamu. Mwalimu, karibu. Asante. Asalamu alaykum warahmatullahi. Wa salaamu warahmatullahi wabarakatuh. Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Nasor bin Saidi wa Kulele, nikitokea Manazil Al-Atqiyai Islamic Society ya Bahirodi, Dodoma, Tanzania. Nipo hadhiri hapa leo katika viwanja hivi vya Aswadikul Amini, tukiwa tumekuja kumjoin ndugu yetu hapa. Mwalimu, tuko katika burudani zetu. Mwalimu, upo hapa tangu Jumaa ngapi? Mimi niko hapa toka Ijumaa. Toka Ijumaa. Toka Ijumaa. Na umefurahika kuanzia Ijumaa mpaka leo au umefurahika leo? Ah, wallahi nimefurahi. Nimefurahi na nimeenjoy, na haya ndo mambo yetu sisi. Na mwalimu, nikushukuru sana. Asante. Ah, huyo alikuwa ni Nasoro, lakini pili vile vile tunaye mlezi wetu, tuliweza kufahamishwa jana hapa na tumeweza kumfahamu katika documentary ya Aswadikul Amini, lakini wengi tulikuwa tukimfahamu tofauti. Leo tunashukuru Mungu, Faraja Yangu TV tumeweza kuonana naye na tutaweza kuzungumza mawili matatu na watu wataweza kumfahamu vizuri. Mwalimu, salamu alaykum warahmatullahi. Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu, karibu, jitambulishe. Kwa jina naitwa Sabri Salim Said. Na mwalimu, jana tuliweza kuona documentary na tumeweza kuifahamu Aswadikul Amini juu kwa juu, lakini pili vile vile kuna tukio kubwa sisi tumeweza kuliona Aswadiku, kama uongozi wa Aswadikul Amini wameweza kukupa wewe cheti cha mlezi. Mwalimu, sisi tunataka utuambie wapenzi wa Faraja Yangu TV, wewe Aswadikul Amini unahusika kama nani? Kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza na katika uongozi wa Aswadikul Amin. Wakati inaanzishwa, mimi nilikuwa ni kama mwenyekiti, lakini huwa tuna utaratibu kila baada ya miaka mitano huwa tunafanya chaguzi tofauti kutokana na nyakati ambazo tunazo. Kwa hiyo kipindi ambacho tulichofanya uchaguzi, mimi nikachaguliwa kama mlezi, na sasa hivi nipo kama mlezi kwa miaka mitano, lakini inshallah baada ya kumaliza miaka kumi huwa tunafanya uchaguzi mwingine. Baada hapo huwa tunaangalia nani na nani anastahili nafasi gani, na kwa wakati huo nani akae wapi na nani akae wapi, ili majambo yaweze kwenda. Ah, mwalimu, jana tumeweza kuona mkifanya hadhara, na tumezoea mara nyingi kuona swali kuwa wana mfungo wao maalumu, na jana watu wengi walikuwa kijiuliza hii ni hadhara ama ni miaka 10 ya Aswadikul Amini. Tunataka utuweke sawa, jana ilikuwa ni hadhara kubwa ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama ilikuwa tu ni sherehe ya miaka 10 ya Aswadikul Amini? Yote mawili yalikuwa ni mazazi ya bwana Mtume, lakini wakati huo kwenye kumsherekea Mtume, sisi Aswadiku tukaweka jambo letu kwamba moja kwa moja ni sherehe ya kutimiza Aswadiku miaka 10, kwa sababu tayari tangia tulivuanzia mpaka kufikia jana ndio miaka 10 imetimia. Kwa hiyo tulifanya mambo yote mawili kwa wakati mmoja. Kwanza kwenye tarehe yetu maalum, sisi tunakuwa kila mwaka tunafanya shughuli mfungo 6 wiki ya mwisho, hiyo ndio tarehe yetu, na ikitokezea kupita kwa dharura zozote, basi huwa hatuwezi kufanya tena shughuli mpaka mwaka mwingine unaofuatia. Yote mawili yalizingatiwa. Na mwalimu, tumeweza kuona au umetuambia hapa kwamba kila baada ya muda huwa Aswadikul Amini wanafanya uchaguzi wa
wa kupata uongozi mwingine, na wewe umeweza kupata nafasi ya kuiongoza Swadiku kama mlezi kwa muda wa miaka 10. Sasa mwalimu, kitu gani kilikufanya wewe, ama jambo gani kubwa ambalo lilijaribu kukuchallenge, ama changamoto gani kubwa wewe ilikukuta katika uongozi wako ukasema mimi Swadiku hapa basi, ama kitu gani ambacho machungu gani wewe alikukuta? Tunataka tujue kiufupi changamoto ulizopitia kwenye miaka 10 ya Swadiku uongozi. Mambo ni mengi, na kwenye watu wengi hakukosi changamoto. Changamoto ni nyingi. Ila inategemea umekuja kwenye jambo hili kwa ajili ya nini. Tupo kwa ajili ya jambo hili, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kumtangaza mtume wake Muhammad. Kwa kile yote ambayo itotokea huwa tunastahimili, kwa sababu hata na mitume na maswahaba wameyapitia mengi kuliko haya sisi tulioyapitia. Kwa hiyo nikitokea kadhia yote na jambo lolote, basi tunafanya nusura ili kuweza kulirekebisha na jambo likae katika mahala husika. Na mwalimu Sabri, mara nyingi sisi tumeweza kuzoea kuona shughuli kubwa ama shughuli zinapambwa vizuri si shughuli za Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwa nini mwalimu umetufanya tofauti hadhara hii? Sijawahi kuona kwa mimi binafsi. Kwa nini mwalimu umekuja na ujio huu kutufanyia vitu kama vile jana? Ni mambo tu ya kawaida kiukweli. Wala hakuna jambo kubwa zaidi. Jambo kubwa ukiachana na shughuli, shughuli ni watu. Pamba utavopamba, weka jambo utavoweka. Kama watu hajakuitikia kwenye shughuli sio shughuli. Kwa hiyo sisi tuna deni kwao, kwa sababu wametuitikia kwenye hadhara. Watu wametoka Dodoma, wametoka Zanzibar, wametoka mikoa tofauti. Kwa sisi shukrani zetu tunarudisha kwao, wao ndio walolipamba jambo hili. Na bila wao shughuli isingeweza kuwa shughuli. Kwa hiyo shukrani zetu sisi tunazirudisha kwa wadau wote ambao tulishirikiana nao tangia siku ya mwanzo mpaka siku ya mwisho. Na mwalimu, unataka kutuambia hadhara ijayo tena itakuwa ni mara mbili ya hii ama itapungua kidogo? Huwa matarajio yetu, huwa tunaangalia katika kila mwaka na shughuli tunaofanya, tunakuwa tuna mapungufu, tunajaribu kuondoa yale mapungufu ambayo tunayapata kwenye shughuli. Baada ya kumaliza shughuli tunafanyaga kikao na kujadili mapungufu ambayo tulikuwa nayo, na kuna baadhi ya maeneo ambayo tumeteleza, lakini tunawashauri ambao wanatushauri kipi sahihi, kipi sio sahihi. Kwa hiyo tunapenda mwakani kisije kikajitokeza, kwa sababu nia ya Maulidi ni kumtangaza Bwana Mtume, kutaja sifa za Bwana Mtume. Bwana Mtume amezunguka na sifa njema. Kwa hiyo katika kumwenzi kwetu huwa tunajaribu kuangalia namna gani tutaweza kufika hayo malengo. Kwa hiyo tunajaribu kurekebisha katika kila baadhi ya shughuli na kuna shughuli nyingine pale tulipoteleza na pale tulipokosea, mwakani lisijirudie. Lakini kukosea ni katika sehemu ya binadamu. Pengine pale tulipokosea basi watu watatusamehe, lakini wakiweza kutuambia na kwa ni bora ili mwakani tusiweze kukosea. Na mwalimu, sisi tukushukuru sana mwalimu. Asante sana. Una salamu zote za kuambia mashabiki na wapenzi wa Swadiku Al-Amini? Waendelee kuungana na sisi tangia darasa lilivyoanzishwa mpaka kufikia leo. Bila nguvu zao darasa lisingeweza kufika hapa. Kwa mapenzi yao na mahaba ndipo leo Swadiku kumetimiza miaka 10 kwa uchanga waliokuwa nao. Lakini biithnillah wakiendelea kutusupport, basi na sisi ndio kadri ya hatua zetu tutavyozidi kusogea. Basi mwalimu, ni kushukuru sana. Asante sana. Naam, huyo alikuwa ni Maalim Sabri. Tumeweza kumfahamu yeye ni mlezi wa Swadiku Al-Amini. Na sasa hivi moja kwa moja kamera zetu tuzipeleke katika maagano. Sasa hivi ni zamu ya New Ghazali kutoka Zanzibari. Ulikuwa nami mtangazaji wako kutoka hapa Faraja Yangu TV. Kwa majina naitwa Yusuf Hamisi Imeda. Nikuombe usisahau kusubscribe na kucomment na kushare posti zetu. Nikutakie utazamaji mwema. Wa assalamu alaikum wal afwa minkum.